Mama Kache. Mama Kache. Hebu njoo ni kuno. Nipe uchango. Aende ni haraka. Unahitaji. No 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 ni. Ninataka chango mimi. Zikara wewe. Kauri wewe unaona. Ati. Na. Hebu keri sini hano. Kiradi kuno. Sasa mjomba, sikia mimi nikwambie. Mjomba, huyu jamaa ana tabia mbaya. Hii tabia yake kipumbavu mimi uwe inanisinya kwa sababu kila siku tulia niongee. Nyamaza nitakupiga vichwa kwa karibu na mimi. Unasikia? Yaani huyu kila siku anamdunda dadangu, anamdunda, nimeletewa kesi kibao kila siku mpaka inasinya. Huyu ni mtu gani? Wewe bwana wewe, muache dadangu awe na amani. Kumbe na mwenye ndugu yana amani kikunyona kila na hapo na shati sasa kumanya. Ni changu, ni pani changu. Wewe na mwenye ndugu yangu na amani kikunyona kila siku nani amlume. Aje mulamu kila siku. Njomba wewe amani ni hani na mbira ya amani ni hani ya amani. Njomba kama mama ngoja kwa mama. Njomba kama beni za anga. Ngoja kwa kwenye maji. Njomba asa kabisa. Wewe tu hiyo kwa nyumba yangu sije kuja takuja hizo. Ngoja kwa kwenye shamba. Njomba nini hani? Mna mwenye ndugu yana amani kwa kidogo kwa mtazangu. Mtazangu. Unamanyefuna na kusamani hiyo yuno. Siele watataka pesa yangu mimi mahari. Sikiza amani ya mwana ine na yuyu. Niria huya ukala. Yani ananena amani ya kukala. Yani usikale mtuka wakati osi niye kisika amani. Si mtu kamanisha mtu bule yuyu. Anamanisha amani ya ile ya amani ya kukulila. Ani sikizani, sikizani. Minu mkio na kani. Usiawa na nena. Ni mkio na kani refresi. Nazire hala mani yangu mina. Uko mkweza. Ndio Lakini gaga manoki uneneka tototo ili kwa amani gaga. Gaga gometo toto anangu gaga. Bea kala yaadza kuenda. Vijo bendisho kila sikuani henda jomo nyumbani mno nzatoka. Kala mdamu jiroma limu. Wewe nao pia ukaa nyumbani utulie. Wacha mambo ya kipuzi.